Eye specialists serving residents of Mbeere North in Embu County have raised an alarm over high cases of glaucoma in the region. Glaucoma, an eye ailment that can cause blindness, is being attributed to the use of salty water in the semi-arid areas of Mbeere. Residents say they're forced to live with their health complications because they cannot afford the medications prescribed at public health facilities. Mimi wanaenda hospitali ya Chicago. Hakuna matibabu mzuri huko. Unaenda huko hakuna madawa. Sijui kwa nini na unaambiwa kuna dawa. Sasa leo nimekunja hapa. Ndio hii imeandikwa imeletwa hapa na roko. Leo tumekunja hapa kwa uwanja wa DC kwa matibabu yenye tumeletewa na msimu wetu kikei huko. Yenye imetusaidia sana. Tangu tuanze kuchaguana sisi hatujawaiona kitu kama hii. Hii ndio mara ya kwanza. Na watu wamefurahi sana, juu wamesaidika sana. Tunatoa shukrani mingi sana kwa hawa mahospitali ambao tumeshikana wao. Tunajua kwamba wakati katika pita pita za kufanya kazi hapa Mbeere North, watu wengi walikuwa wananielezea vile wanaumia juu ya magonjwa tofauti tofauti, hawana pesa, mahospitali haina dawa. Ndiyo tunauliza wale ambao wako na jukumu ya kuhakikisha mahospitali yetu iko sawa sawa, iko na madawa. Jameni, lazima tufanye kazi na bidii. We now take a very short breather here on KTN News Desk. Please stay with us for more.